Welcome to E-Town TV. Na tuko hapa mara nyingine tena. Na leo tuko na mwanadada hapa. Kuna fununu tumekuwa tukisikia. So, tuambie unaitwa nani? Mimi naitwa Ngeswa Githomo. Unaitwa Ngeswa Githomo? Ngeswa Githosh. Noma sana. Na mbona uko hapa leo na mbona umetuita tuongee na wewe? Mimi nimewaita hapa leo sababu kuna kitu haijakuwa ikinifurahisha. Triomio ni baba yangu. Triomio ni baba yako? Na uko sure aje ni baba yako? Kwa sababu nimekuwa nikijaribu kumlit na nikamwambia ni babangu, lakini anakataa. Hata anakataa kupick simu zangu. Hata sielewi. Sasa nikaona the only way naweza attract attention yake nikikuja hapa niongee na nyinyi nione at least kama itamfikia. Na hebu kwanza nikuulize, wewe uko na miaka ngapi? How old are you? Mimi niko na miaka 32. Na sitio mimi niko na miaka mbao. Sasa unajua inaweza kuwa ni mipango ya Mungu sababu ama reincarnation. Unajua hata Virgin Mary alipata tu mtoto. We? Lakini mimi niko sure Triomio ni babangu. Wa? Aya, na sasa ungetaka kumpatia message gani sasa since ni Father's Day mahali yuko, unataka kumwambia nini? Mimi hata nashangaa nitasema ati. Usilie. Lakini message gani ungetaka kuambia Triomio? Message yako yangu kwako dad. Triomishias Miole. Happy Father's Day. Ati anaitwa nani? Triomishias Miole. Kumbe si Triomio tena? Ni short form. Ni short form. Triomishias?